Haya, ameuchelewa ule. Sasa Twisila Kisinda, nafasi ile kwa Yanga. Twisila, Twisila anaitoa nje, bado nafasi ile kwa Yanga. Mukoko, Mukoko Tonombe Ticha anawaambia wanafunzi, kaeni kaeni wanafunzi wangu, niwafundishe. Kila siku nawaambia namna ya kupiga na kufunga. Niliwaambia Chamazi, haya nyanyukeni tusherekee. Mukoko Tonombe, jukwaa limelipuka. Alizembea ile kuwahi, Ali Sonso ikamkuta TK Master, akaingiza ndani mara baada ya kuona mwalimu Ticha. Mukoko Tonombe, Ali Sonso kazidiwa kasi ile na Twisila Kisinda. Akaambia mwalimu afundisha, akaambia unatuliza moja, ya pili unaweka kwenye nyavu.